moja limenikera. Na wajua lazima niseme kidogo ukweli kama vile ambavyo wewe ulisema ukweli kwa makamu wa rais. Tumetoka pale Bonje. Bonje umezungushwa all the way Changamwe mpaka kurudi tena pale Jomvu. The reason as to why wamekuzungusha hivyo ni kwa sababu kuna kipande cha mita 700 peke yake. Kenha haitaki kutengeneza baina ya hapo Jomvu kupita ba Yusuf mpaka hapo NTSA. Ndio wampita ili wao sipaone. Lakini wewe unaongoza hustler nation. Wataka mahasla usio na shida. Na mahasla ambao hawana shida ndio hao watu wetu wanaotumia hii barabara. Kwa hivyo tukuomba kwa unyenyekevu kutoa amri kwa hawa jamaa warekebishe hiyo barabara as they wait for that contractor kuingia kwa site, watu hawa waweze kupita bila shida. Mwezi wa nne tutakuja tena kurudi kuanzisha barabara ya kutoka Likoni kwenda Lunga Lunga. Tarehe 25 mwezi huu tutakuja kuanzisha barabara ya Miritini mpaka kwa Jomvu. Mnajua kwamba shida yake ilikuwa ni wale ambao tuna compensation ya wale walikuwa wanaishi karibu na barabara. Tulimaliza hiyo, tulikuwa na mkutano na benki ya European Union ya na tarehe 25 tulikubaliana tunarudi hapa na pengine na rais tukuje tuhakikishe kwamba tumeanzisha hiyo barabara.